Now Mbaluka we ni ex, Nagumicha ni ex, na Moses Kuria ni ex. Sasa sisi tuko kwa kiwanja, na kila mtu aombe Mungu na atumie kosi yake ili ako nao kwa mkono. You know, it's very important. That is why the MC is using his mouth as his talent to work. Wale wamezoea kutuziana, Moses Kuria walimane kabisa. Kwa hivyo mimi niko na shida kwa sababu sielewi hii maneno Moses Kuria na marafiki yake wanatueleza. Kwa sababu kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa urubaru, orange iko juu ya urubaru, na namna hiyo iko at present. Sasa mimi hii maneno ya mganga, mchawi na juu ya urubaru, machungwa iko juu ya urubaru, mimi hapana.